Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Rispa Faith, ambaye ni socialite na mfanyibiashara, amepeleka katika ukurasa wake wa Instagram furaha yake ya kuwa mumewe Brian amemzawidi gari kwa ajili ya kuomba msamaha. Hii inafuata majuma kadhaa yaliyopita ambapo Rispa alitoa fununu za kwamba ndoa yake iko katika hali ya msukosuko. Alisema marriage is a scam, ambapo followers wake walitaka kujua zaidi huku wengine wakimcheka. Naye Rispa akajitokeza na kusema kwamba kumbe huwa mnafurahia kuanguka kwa watu, na akacheka pale pia. Wanaomfuatilia wakabaki na dhana ya kwamba ilikuwa ni mzaha, na kusema kwamba Rispa hawezi wacha mansion na magari na pia hawezi mwacha Brian. Matokeo mapya ni kwamba Brian amemuomba Rispa msamaha kwa kumpa gari hilo. Ni hayo tu kwa sasa, tafadhali subscribe na usisahau kubonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikiupload video mpya. Kwa heri.